I have a fire guest na hajakuja peke yake, wako wawili. So as Joy says, tunawapea hiyo chance wajiintroduce, wajipee sifa zote hizo aka zote. Wow, welcome to the show. Ndio hii kamera yako, naomba mjitambulishe mmoja after mwingine. Tuanze na wewe. Manoti hapa. Yeah, Brown Records, kijana wa Brown Records, kijana mdogo, kijana handsome. Yeah. Baba One. Yeah, wenye wananijua wananijua. Yeah, mtani laki. Yeah. Ndio. Tunaitwa Manoti. Manoti. Yeah. Kando yako naona kijana mwingine. Yeah, asante sana. Kwa jina naitwa Michael. Michael. Yeah, jina yangu ya usanii ni Afro Mike. Mimi ni music producer at Brown Records Entertainment and also mimi ndio manager wa Manoti. Wow. Yes, so thank you for having us today. Michael, unavaa kofia mingi sana. Yeah. Ndakuwa narudi kwako inaliko vitu, lakini nataka nianze hapa kwa Manoti. Manoti. Hii safari imekuwaje? Ya muziki. Ya muziki si rahisi vile ndo nafikiria huko nje. Safari ni refu. Lakini try cut too short. Tutasemaje? Tunaicheza. Until it deepen. Umesema imekuwa refu. Ilianza wapi? Nataka kujua kwa history, nijue ilianza wapi. Labda Manoti aliamka jana kama anataka kufanya muziki. Ama alizaliwa kama this is what I want. Labda alikuwa kwa pilot akamwa, ndege ni ngapi Kenya? Acha niimbe. So nataka kujua story, nijue Manoti ameanza wapi huko. So Manoti ametoka mtaani wa Lakisama. All the way from Dandora. Tukakuja Lakisama. Music has been the journey from class 8. Hiyo ni 2017 huko. Ama nimepeleka karibu. Ipende vile iko tu. So music imeanza kitambo tukiwa shule. So pale high school wewe ulikuwa ule mse pale enter uko ile line ya kwanza pale kwenye entertainment. Exactly, kwa best rappers. So nini alafu sasa ile professionally, sasa ile yenye uliamua sasa hii muziki ni biashara. Ukaingia studio ukatoa ngoma ya kwanza. Hiyo ni lini? 2023. Ndio imekuwa sasa serious. Yeah, ndio huu hapa. Very fast. Very fast. Very fast. Naona umevaa nguo imeandikwa Brown Records. Na nisikiza ngoma yako nikasikia hiyo jina ndio inaanza pale. Hapa Brown Records kina nani, uliwa meet wapi, lini? Brown Records tulipatana at an event. Walikuwa na perform mahali pale Skyline pale town. Mimi nikiwa kama guest nikikuja kulewa lewa. So nikikuja kulewa lewa ndo tukapatana huko. So here we are. Tulipatana Skyline at an event. Hivyo ndo mka ukapatana na zero connection, zero kujuana, but tulipatana. Na ikakuwa tu. Michael, how has it been kuwa na huyu kijana? Given that mulipatana pale kwenye pale tamashani. How has it been working na mse, unajua mulipatana yes kama hizo, and how has been the journey with na okay. Jibu yo then, I want to know pia kama before yeye kulikuwa na wasanii wengine wenye umekuwa kiwaka na wao. So basically Manoti tulipatana vile amesema Sky Lounge na alikuwa anafanya performance. Tukaambiwa kuna kijana mnoma sana anataka kuja kufanya performance hapo. So I think hiyo siku pia nili attend kwa sababu he was one of the main guys alikuwa na perform. So nikasikia kiimba, I think one of his tracks alikuwa anafanya with a certain group. Nikasikia yeye, the guy is very confident. Ala sikuwa namjua vizuri, so we had a talk with him. Ile tu kujuana what type of a person he is. Nika realize he's very confident. Na also akuna hiyo fire in a band. And that is what basically we are looking for at Brown Records. He was our second artist, by the way. You say, we. Is it just you or my it's you and other guys? Actually, that's a good question. So basically, we are a big team. Tukona, you know, a team that we are serious in this business.
So for me, because I'm the producer and also the manager, mm. the one basically who runs, you know, this music industry. Mm. Now Manoti is actually our second artist. Wow. Yeah, actually the last time we were here, there was that other guy called Kwanito Adino, who performed very well. The guy with the big dread. Dread. Yes, yeah, hata Manoti ukiona kuna dread najua ameficha kidogo. But hiyo ndio ile I think ara mimi sana nafaa kuenda next ara mimi weke dread. I think hiyo ndio ile sasa style ya usanii sasa. Au kama mtu akiingia pale Brown Records lazima akue na nywele. Lazima akue na nywele. Kipalangoto. Pale mnampiga kiungo to. Yeah. So basically, that's it. Hata ukiangalia our logo, I think hata unaona vizuri. Yes, yes. Basically it's a hat, ndio. Then there is a star, alafu kuna mic. Yeah. So us as Brown Records tunajaribu hiyo kiani kupromote love also through our rising stars Manoti and also Adino for the last time through music. Yeah, so that's our Munatek muziki seriously sana. We take it seriously. Yes, yes. Since uingie pale I'm sure before uingie uko unapiga biashara zingine na muziki. Or nini una feel ni kitu kubwa sana ama it's advantage of being signed kwa record label fulani. What's the difference between you and other guys when you wanafanya muziki kivyao? Na wewe wakati uko unafanya muziki peke yako. So vile umesema vizuri. Yeah, ukiwa under the label kuna so many advantages than ukiwa solo. So like ukiwa on individual kuna vitu mingi utafanya like on time. It take time. Vitu zingine zifanyike. So like kama kufika studio session peke yake, wasanii wengi wanajua. Vile wanajua ni expensive. Si ati ni cheap kufika hiyo audio peke yake. Yeah. So ndio utoa video na bado ufanye kazi ya marketing. Inahitaji some crew pale ya kukusaidia kupushio kitu ifike watu. Yeah. Unaona? So like management inafanya more easy cause already iko na watu. Niko na watu wako na kitu. So like hata kama ni ngoma, ngoma like atakupeleka, ufanye sasa wewe ni kuweka bidii yako kwa mistari zako utengo. Then ukiwa peke yako lazima usakedo. Kama una ganzi itabidi umetulia home na your music on your head pale ulikuwa umeandika nitabakia. So like management inafanya vitu zina move more swift. Na kitu kingine management inakupatia freedom ya kufanya vitu mingi. Like inakupatia gig place fulani. Na hiyo place wewe ungeenda ungekuwa peke yako unaona. Like yenda anafanyia kazi. Ndio maana kwa management ndio maana inaitwa manager. Yenda na manage hizo movement zote. Ana capture watu wote na dai kunisikiza. So inakuwa ni rahisi tu wewe kufanya vitu zako hivyo. Unaingia pale unaimba, vitu zingine unaachia manager afanye kazi. So genre yako ya muziki ni gani unaweza hitaje? Siku hizi naona kila mtu ako na nini yake, kuna Urban Tone. Tumeongea na mic hapo. So like music ina change. Music by time inaandiki change. Yes. So hatuwezi sema tutabaki kwa genge, tutabaki kwa abanton. So unaona, we changing music. Na as Brown Records ni family. As a family tuko on the way, tuna learn vitu mingi. Unaona, we changing the game. Kuna new songs zenye zina come. Vile nimekuambia kuna boy anaitwa Dino. Pia kuna project yake na new vibe. Vitu tofauti tu. Vitu tofauti. So music yangu siwezi sema sahi ati ndeka kwa jina fulani. Kwa sababu tuna change style. So unaweza piga R&B, unaweza amka kesho ama unapiga reggae, anything. Inasonga tu. Hiyo ndio Kenyan music. Kenyan music ni kujenga tu sound ya Kenya. Na kupatia watu message, wasikize message. Manager. Kuna msiana wa chapo nje anataka kujua hii Brown Record nikitaka kuwak na wao. Nyinyi uangalia nini? Like kuna msanii maybe probably amta meet kwa event, maybe yako huko Bungoma, kwa Kirinyaga na wachakiwa huko. Na ule msee ni talented. What do you look for kwa wasanii wenye una sign? Yeah, from now, we are working with these two artists of ours, Adino na Manoti, our guest today. We have a plan, definitely.
ya kugrow because we want to spread, you know, the love also Rising Stars through music. And I know it will take time, but we have also plans. We'll take what nenda uko mashinani, try to take talent uko hivyo, then also we try to grow them because ile kitu nimelearn is that it's very hard for an artist anzie akiwa mwenyewe. It's very, very hard. So you need a team. Need guys wako kwa business, they know how the business runs. Ndio sawa vlaneza wasaidia. Yes. The basic, definitely there is a plan in the future. But for now we want to work with these two artists. Let them acha tuwapate hiyo level, wafike hiyo level ya juu kabisa. Then now wakishafika huko, then it can also be easier to take these other artists ambao wanataka kugrow because these guys will be their mentor. Unaona? Yes. So there is definitely a plan. Yeah, but now let's now deal with these two guys. Then in the future when things go well, hata tukiwa na vitu kama hizi where you guys invite us again, tunakuja tunaletea msanii mwingine sasa pia tunajaribu kumfanya nini? Kumenua. Yes. So hii swali nitauliza msanii juu manager anaweza amua. Let me not say this. Any collaborations like zinakuja ama future projects zako? Meneja unajua pia usimwangalie wewe, sema tu. Collaborations ama what next, muziki gani na ngoma latest ni gani? So ile ngoma nimetoa latest ni Mona Lisa. Na kuna nyingine bado iko jikoni ni Tomani Mu. But nimefanya solo pia. So collabs, collabs naangalia pia zitakam. Zitakam. Sisema ni nani anakam. Bado pia mimi namsaka, unaona. Pia mwenye atabambika na vibes, unajua watakam pia. But kwa saa hii ndio kwanza nijenge hadi mimi hiyo ground yangu. Ndio makolabo zikikam. Mtasiku bebe ndogo. Unaona, ukiondokea moto mimi nakuvuta karibu na moto. Hapa Kenya ni msanii mgani saa hii una feel? Nipe wasanii watatu una feel saa hii wanapiga kazi safi. Bai kazi safi unamaanisha aje? Wana muziki zote ni safi. Ndio hiyo sasa okay, ni wasanii wagani watatu unatambua kabisa? Watatu. Unajua ni wengi lakini nipe watatu. Your top 3. Hapa Kenya. Major ndo amekuwa legend baada ameshikilia game. Baada kuko kwa game. So Major. And kuna boy. Breeder. Breeder bado anafanya kazi safi. Breeder anafanya kazi safi. Alafu kuna mimi. Kuna mimi. Fanya boni pia. Awe ni wanafaa kutafute pia. Wanafaa kutafute. Ya kwanza wenye umetaja ndio wanafaa kutafute juu ni fire. Exactly. Pia wewe ni usanii. Ngoma zako pia, kuna mse pia anaangalia anataka kupata muziki yako. Muziki yako iko wapi na projects next zina drop when? Wangetaka kujua tu. Well, for me, muziki yangu because I don't sing na rap kama you know Manoti. Basically me I usually just make, you know, music. Na ukiangalia my background, I like playing sana sana piano, hiyo instrumental type of music. But nikaangalia nikaona let me start working with, you know, Kenyan artists. Yeah, at least nione kwa sababu I have a good background, also have a very good mentor. So nikaona let me take the opportunity, also I try to, you know, improve at least, you know, our artist wetu ambao wana come up. Yes, yes. Also utasikia in our music there is a distinct type of sound utakuwa unasikia. Yeah, so at least when you do that, you know, you never know what will happen in the future. Yeah, never know. Meneja akiongea lazima ku very focus. Cool. Ananinimiki. Yeah, I think ama ni part of ukikuwa manager hizo vitu zinakuja tu, ukikuwa manager vitu zingine zinakuja tu. Yeah, I think ukiniuliza being you know a leader ni mzuri sana, at least wewe unaonyesha wewe ndio leader kwa sababu you know wewe ndio unasukuma watu towards greatness. Yes, I need them to be even better than me, or kuwa better than even what I have in my mind. Kwa sababu when they grow, you know, other people pia wanaweza kuona wana basically wana follow. So right now tunaanza size with Manoti. You never know what will happen in the future. Maybe it'll be the next big thing. Even in Africa. Yeah, your dream. Nataka kujua atapata hii muziki wapi, atakapata wapi. Manoti. Kila mahali, social medias. Manoti. FB unanipata kama Manoti KE. Pale IG senior_Manoti. TikTok Manoti. Manoti. Yeah, Manoti Maganji. Manoti.
Aje, jina yako karibu niulize atoka wapi, lakini nikakumbuka sisi ni Tribe All. Lakini karibu nisikie kuuliza. Najua pia pale Meru kuna Manoti. Yeah. Wako, Manoti wako pale. Mimi natoka Kisiland. Kisiland. Manoti. Shana. Aya, na manager, watu wakupate wapi wewe kama social media zako na Brown Records? So for us, Brown Records, tuko na website, www.brownrecordsentertainment.com. Yeah. Hapo ndio tuko, hapo ndio tunaweka all our everything, including our artists, performances, zile wanaenda kufanya live performances, all their social media, you know, platforms, and also their latest videos, and also upcoming, jobs, ama upcoming, music. So that's where you can find us as Brown Records. Yeah, but mimi now niko na my own personal, you know, ile mtandao, jina yangu ya usanii ni Afromike. So Afromike ukienda kwa Facebook niko, ukienda IG niko, na also ukienda TikTok pia niko. Yes. Wajua mimi kuwa mgenera sana Manoti, kuna mswada kupiga pale mtaani tukisonga. Vile nimesema masa ya kwanza nikiingia, family man. Family man, niko na familia maeria. Madhe, anani watch bado, marafiki zangu, maboys. Niko na maboys, Maika na Waziwa. Wanajita Bad Company. Bad Company. Last time waliko huku kuhisho. Like Nijina. Nijina. Bad Company. Bad Company. Nimogotia wote hapo. Wakiwa maeria, nimegotia Moifi na Mjuni hapo. Nimegotia pia Madhe na marafiki wangu wote na mafans. Big up bana, big up. Unajua sani wengi pia pale kwenye familia pia wanafeli. Nani? Maiko, nani unataka kugotea wale mtaani? Mimi mtaani definitely mom, dad, brother. Also niko na friends, quite a number, obvious quite a number of friends. Najua pia kuna wanaangalia. Yes. Other than that, I think yeah, that's all. Friends, family, yeah, and relatives also. before ni walilisi muende, msani, imagine hawa si wengine wako. Nakahulia tu swali. Siku swali yetu ya leli kuwa, between my boy na my day, nani ndo uchit sana? Hapo tuseme tu, tuseme boys. Maboy ndio juu tuko less risky. But madam hawa kuna risk mingi juu anaweza pata boy na itafura miezi 9. Wow. So sisi kama maboy sisi tunajua kucheza game. Hata wasichana wakisema wanajua kucheza game yetu kutuliko. Si ndio perfect gamers. Sindo game. Wow. Kisi well represented. Michael. Now between my boy na madam. I think Manoti amesema. Amesema his own opinion. Well, you know kusema ukweli, ni ngumu sana kujua exactly sababu kila mtu ako na opinion yake. Wengine wanasema ni maboy, wengine wanasema ni madam. Yangu. Yangu nao ninakaa ni ngumu sana, but I think men wanna cheat more than women. I think men cheat more than women. I think at the end, kwa hii show, we na waku cheat watakuwa majama. Thank you guys for coming. And next time kuna project mpia, hapa ni home. Thank you so much. This is the second time. Msani wako wakitoa ngoma, njooni. Haina shida. You're welcome, the first time. Karibu sana. Muziki yako utaendelea kuicheza. Yes. Hata nyimko karibu. Karibishwa kwenye 30th pale Akiz Lounge. Akiz Lounge. Tutakuwa tuna perform hizo area. As the grand opening of the club. So nyote wote mko welcome. Niomba urudie tena. Akiz Lounge. Akiz Lounge. Tarehe ngapi? From the 30. The 30. This month. So kila mtu ako welcomed. Mnaweza kamni wote. Invite a friend to invite a friend and a sister and a brother. Kila mtu akama. Kabla niwaambia kusupport msanii, enda kwa social media zake zote. Unaona, mfollow, enda pale YouTube, subscribe, finya kengele, muziki yake watch, share na mabest. Unaona video unachukua ngao muziki ya wasanii wengine wa majuna kwa nini yako, kwa status zako na stories zako.
Fanya hivyo, support wasanii. Ngoma mpya Manoti inaitwa Mona Lisa. Enda pale support. Yeke kwa status yake kila mahali, support msanii. Ndio. Mona Lisa. Figa yako Tesla.